Wakizungumza katika shule ya msingi ya Chasimba, mratibu wa afya kaunti ya Kilifi Hassan Hamisi amesema swala la unawaji mikono limeimarika kwa sana tangu kuzuka kwa maradhi ya corona na vidhibiti vya ugonjwa huo kuwekwa. Katika gatu zetu la Kilifi sasa tuko na Asilimia 67, hapa tulipo Gaboni Kilifi South iko Asilimia 64, na vile vile katika gatu katika wodi hii ya Chasimba ambayo iko katika Asilimia 11.6. So kupitia hivi tunatafuta tunaangalia hizi vitu ambavyo Asilimia iko chini, tunajaribu kuhamasisha wananchi kuambia kuwa kuosha mikono ni sabuni ziko affordable ama zinapatikana kwa bei rahisi, na namna kuosha mikono si kitu kigumu, ni kitu rahisi, na pia umuhimu wake vile inaenda kuzuia madhara magonjwa. Daktari Hamisi amesema magonjwa tegemezi kama vile kipindupindu, kuharisha na homa ya matumbo yamepungua kwa 50% kufuatia vidhibiti vya COVID-19. Ugonjwa wa cholera sahihi, tuna bahati hatuna ugonjwa wote wa cholera katika kaunti yetu. Na pia ugonjwa wa typhoid tulipoanza mambo ya kuosha mikono, ugonjwa wa COVID ulisaidia kuhamasisha watu zaidi ya usafi, na magonjwa yalipungua zaidi ya 50%. Magonjwa tukapata yanapungua katika vituo vyetu, ripoti ya makesi ambazo zimekuwa zikija ziliendelea kupungua. Lakini sasa hivi vile tulipolegeza masharti makali ya COVID kidogo, tumeona wananchi wamepungua kuzingatia usafi wa kuosha mikono. Ndo leo tunakuja kuwakumbusha, bado magonjwa haya bado yapo, na tukiendelea kufanya usafi tunaendelea kuyapunguza magonjwa haya. Daktari Hamisi amesema uhaba wa maji utokanao na ukame usiwazuie wakazi wa Kilifi kunawa mikono ili kuzuia maradhi ambayo huenda yakahatarisha maisha yao. Kupitia idara ya afya tunakuja kufundisha wanafunzi wetu na walimu wao umuhimu wa kuosha mikono, naambia maji, hata kama kuna uhaba wa maji tunatengeza vifaa ambavyo vitumii maji mingi kuosha mikono, na namna ambayo bora kuzingatia usafi. So najua kiangazi kimeenea katika sehemu hizi za nchi, lakini bado tabia za kuosha mikono ni muhimu tusitize katika namna usafi, katika pia kutoka kujisaidia. Ni mambo ambayo hatuwezi kuachilia makuyasi sababu hakuna maji. Ile maji tulionao machache tunaweza fanya nayo bado kazi hii ya kuzingatia usafi. Afisa wa afya kaunti ndogo ya Kilifi Sultan Habis amewataka wafadhili kujitokeza ili kuweka mikakati ya kuwapa maji wakazi ili wasije wakakumbwa na maradhi ambayo yatawapa wakazi madhara ya kiafya. Leo tumebahatika sisi hapa wakazi wa Chasimba tukiwa tunafanya hii shughuli katika hii shule ya Chasimba Primary School. Na sababu kuu yetu kwamba kuchagua sehemu hii ni kwamba in Kilifi South tuko na uhaba wa maji upande wa gatuzi yetu ndogo hii. So sisi tukishirikiana na washikadau tofauti kupitia wafanyikazi wa afya nyanjani, tunasisitiza na tunawaelimisha wananchi umuhimu wa ushaji wa mikono na vile ushaji wa mikono unapunguza magonjwa tofauti hapa nchini kwetu, na vile vile inazuia magonjwa ya COVID, magonjwa ya typhoid na magonjwa kadhaa tofauti. Ni wito kwa kina mama, kwa sababu kina mama wao ndo wanachunga maboma. Tukiangalia mambo ya kuosha mikono, wao ndio kwa mara nyingi wako na kazi kama za kupika, kubadilisha watoto na hata kuchunga watoto kwa boma. Kwa hivyo hiyo elimu ya kuosha mikono ikienda kwa kina mama, tunajua kwa kiwango kikubwa sana itasaidia familia, kwa sababu wao ndio hata kufundisha watoto wakiwa wadogo. Kina mama wameombwa kuwa katika mstari wa mbele ili kuhakikisha wanao na boma zao zinadumisha usafi wa mikono.